Anti, hii mashini mzima. Kitani mama, easy. Kiufuna mkale pano kwa nyumba. Mkazi wako aende. Ngatufuna mkazi wako mkale pano. Iwe na mkazi wako. Zwan kwa mimi mzai. Ta komboro komboro ya we ya we komboro komboro ya we ya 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 je prince au no puissant de chezi muntu amene mulungu ana plan yamene wanamusungira kusogolo amene mulungu azibachi kuni mwana wanga satana ama ziba na future.